Hatua ya kwanza katika utunzaji wa mlango ni kuangalia kama unafanya kazi. Iwapo haufungi au kufunguka wazi kama hapa, basi unalazimika kuutoa ili uuchunguze na kuutengeneza au ubadilishe bawaba zake. Hata kama una nguvu za kutosha, ni muhimu washirikishe wenzako wakati wa kuutoa mlango, kwa sababu unaweza kuwa mzito sana. Panga na wenzako jinsi mtakavyoshirikiana. Sehemu ya mbao inapokuwa imeharibika sana, iondolewe kwa uangalifu bila kuharibu sehemu zilizo nzima. Sehemu za chini ya mlango mara nyingi huharibika zaidi kwa sababu ya unyevu na kushambuliwa na wadudu, hasa mchwa. Chunguza kuona kama kuna ukarabati uliwahi kufanywa kipindi cha nyuma, hasa kwa kutumia saruji. Saruji ina madhara sana kwenye utunzaji wa mbao kwa sababu inazuia mzunguko wa unyevu ndani ya mbao. Baada ya kuondoa sehemu zilizoharibika, unapaswa kupima maeneo yatakayokarabatiwa kwa mbao. Aina ya mbao itakayotumika ina sifa kadhaa muhimu za ubora. Ni lazima iwe ya aina ile ile ya mbao iliyoharibika. Lazima michirizi ya asili ya mbao mpya iendane sawia na ile ya mbao iliyoharibika. Kumbuka kuwa ili kupata muunganiko mzuri wa mbao hizi mbili, ni muhimu ukizingatia kuwa uondoe kiasi kidogo tu cha mbao iliyoharibika. Kumbuka wakati wote kuwa kurudishia sehemu ya mbao iwe ndiyo suluhisho lako la mwisho baada ya mingine yote kushindikana. Hivyo basi, hakikisha maeneo yanayohitaji mbinu hii yanakuwa machache kadri inavyowezekana. Ukishaleta kipande chako cha mbao chenye vipimo sahihi, kipachike pale palipo wazi. Hakikisha kinaendana vizuri na sehemu nyingine ya mbao, kisha endelea kubuni urembo. Urembo wote hufanyika baada ya mbao kupachikwa ili kuwezesha urembo uendane na ule uliopo kwenye mbao ya zamani. Nafasi kati ya mbao mpya na ya zamani ibaki nyembamba sana. Ili kuhakikisha kuwa mbao zinarandana, vipande vikubwa hukatwa kimoja kimoja na kulinganishwa. Vifaa vya umeme vinafaa kwa hatua ya awali tu ya kukata mbao. Hatua zinazofuata zinahitaji ufundi wa kutumia mikono na vifaa kama randa, kisu cha kuchongea na patasi. Pima mara kwa mara maungio ya mbao mpya na ya zamani. Sasa uko tayari kuweka gundi. Hapo kale, milango iligundishwa kwa gundi itokanayo na wanyama na kushikiliwa kwa misumari kabla gundi za kisasa hazijavumbuliwa. Siku hizi tunatumia gundi nyeupe ya mbao. Kwenye maungio makubwa, unaweza kuchanganya gundi nyeupe na vumbi la mbao. Hii husaidia kupunguza nguvu ya gundi. Usihofu, bado inabaki na uwezo ule ule kwa kushikiza pamoja mbao hizi za zamani. Kabla gundi haijakauka, gongelea kipande chako kipya cha mbao. Kwa maeneo makubwa, mbinu inafanana. Tofauti ni kwamba tu utahitaji kutumia vifaa vikubwa kidogo. Lakini hapa pia ni muhimu kuwa makini ili kuepuka kuharibu mbao ambayo bado ina hali nzuri. Sasa pachika kipande cha mbao. Ili kupunguza nafasi iliyo wazi kati ya mbao mpya na ya zamani, tumia nyundo. Ili kupata umbo lile lile, bandika gundi inayoonyesha juu ya eneo lililo wazi, kisha weka alama na kalamu ya wino ili kupata umbo unalokusudia kukata. Kila kipande ni lazima kikatwe kwa umakini na kupimwa kila mara ili kupata mbao mpya inayoendana na ya zamani. Kisha hamisho umbo lililo kwenye mbao ambalo limebandikwa gundi inayoonyesha ili likatwe kwa usahihi kwa mkono au msumeno wa umeme. Malizia kwa randa, patasi na msasa. Vifaa unavyotumia vinaweza kuonekana vinapoteza muda, lakini kimsingi vinakupa manufaa kwa kukuwezesha kudhibiti kazi ya kuunda mbao yoyote jinsi utakavyo, kulingana na mazingira ya sehemu ya kazi yako. Sehemu ndogo ndogo zinazokosekana nazo huwekwa kwa njia hii. Zinachongwa kwanza, kisha zinagongelewa kwa nyundo kuona kama zinakaa sawa. Kisha gundi inawekwa kwa umakini upande wa nyuma, halafu vinagongelewa kwa nyundo. Gonga taratibu huku ukiangalia umbo na gundi. Zoezi hili halihitaji majaribio mengi. Ili kulazimisha gundi kwenye kipande kipya,
Vijiti kadhaa hushindiliwa kwa muda mpaka gundi ishike. Unapohitajika kurudisha mbao kubwa, kwa mfano kwenye ukingo, utalazimika kutumia pia misumari ya mbao. Kwanza, toboa matundu kwa kutumia drill, kisha tumbukiza kijiti chenye gundi. Kumbuka kutumia kijiti kirefu zaidi ili gundi ikisha kauka uweze kukikata kupata uwiano na mbao. Mbinu hii ya kitamaduni inahitaji muda na ustadi kuimudu. Umuhimu wa kuzingatia ni kwamba sio tu inahusiana na utunzaji wa milango hii ya kihistoria, bali pia kuendeleza na kutunza ustadi huu wa vizazi na vizazi wa mafundi.